Ya wakazi eneo la kaskazini mwa bonde la ufa waliofuatilia mashindano hayo walikuwa wengi wa furaha. Ushindi wa Kipchoge umekuwa fahari kubwa kwa familia yake na wafadhili wake. Nimefurahia sana kwa sababu amefanya mema na I'm very proud of him. Yeah, world record kwa tumetarajia but si kwa minutes, kwa masekunde. We promised him that if he breaks the world record, we shall give him a brand new Isuzu D-Max double cab pickup, and we shall be delighted and very excited to do that to him.